Mheshimiwa Waziri wa Kilimo atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Waziri wa Nishati ajiandae. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Pili niseme tu kwamba waheshimiwa wabunge tumeasikia maoni yao na ushauri wao na ndoto zao, na sisi kama wizara na upande wa serikali tutaendelea kuyafanyia kazi kadri ambavyo Mwenyezi Mungu anatujalia na upatikanaji wa rasilimali. Mheshimiwa Speaker, nataka tu nichangie mambo machache. La kwanza ni ukweli, kihatarishi namba moja ambacho kinatukabili kama taifa ni mabadiliko ya tabia nchi. Lakini Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama serikali ukiangalia kwamba ukuaji wa population unakuwa kwa wastani wa 3.2%, na sensa iliyopita imetuonyesha kwamba umri wastani wa Mtanzania ni kati ya miaka 16 na 18, maana yake ni society ambayo ina watu wenye umri mdogo sana. Lakini sekta iliyoajiri watu wengi, Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio ambayo ina mchango mdogo na ukuaji wake ni mdogo. Ni jambo la ukweli ambalo halipingiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imechukua hatua za makusudi, na nalishukuru bunge lako, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wakulima. Serikali imeongeza fedha katika mwaka uliopita na tumeanza kuchukua hatua. Tuna ekari jumla ya milioni 29 zinazofaa kwa umwagiliaji. Lakini huko nyuma kwa muda mrefu tumekuwa tukijenga miundombinu ya umwagiliaji ambayo inasubiri na yenyewe kudra ya Mungu, mvua inyeshe ndio watu waweze kuitumia hiyo miundombinu. Kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Speaker, tunajenga mabwawa 13, na niwatoe hofu waheshimiwa wabunge na kamati ya bajeti. Hatua ya serikali kujenga mabwawa katika maeneo ya kati sio hatua ya kutilia mashaka, ni hatua ambayo imefanyika utafiti wa kisayansi na kujiridhisha. Tunajenga bwawa kubwa la Msagali loko Mpwapwa lenye uwezo wa kuhifadhi cubic mita milioni 95, ambalo litamwagilia eneo kubwa la umwagiliaji. Tunajenga bwawa katika eneo la tunajenga mabwawa Dodoma, tunajenga mabwawa Simiyu, tunajenga mabwawa Mwanza, tunajenga mabwawa Singida, Tabora, Kigoma, Manyara. Haya ni mwaka huu wa fedha. Lakini hatua ya pili ambayo tumechukua, Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaona mwaka ujao wa fedha mlitupitishia fedha hapa ya kwenda kufanya feasibility study na design kwenye mabonde 22 ya nchi yetu, yakiwemo mabonde ya Lake Victoria, mabonde yaliyoko Ziwa Nyasa, mabonde yaliyoko kwenye mto Ruvuma. Mabonde yote haya sasa hivi tumesha commission na watu wanafanya feasibility study ambayo tutaanza kuyajenga katika mwaka ujao wa fedha. Hatua ya pili, na Mheshimiwa Speaker, niseme tu kwamba changamoto inayokabili sekta ya kilimo ni tija, na tija ina equation. Cha kwanza ni utafiti, cha pili ni uzalishaji wa mbegu, cha tatu ni extension services, cha nne ni kujenga, ni kuwa na miundombinu ya uhifadhi na miundombinu ya umwagiliaji. Serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Mwenyekiti, imeanza kuchukua hatua hizi. Kwenye uzalishaji wa mbegu mmetupitishia fedha hapa kutoka bilioni 15 kwa ujumla wake mpaka bilioni 83. Tunafanya nini? Tumeanza kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba ya kuzalisha mbegu ambayo toka tunapata uhuru hayakuwepo haya mashamba yakiwa na miundombinu ya umwagiliaji. Lakini tumeanza kujenga, mwaka huu tunajenga hekta 1095 kuongeza mtandao wetu wa umwagiliaji. Lakini miundombinu ya dadips na mingine yote ambayo ilikuwa inasubiri mvua za Mungu, na yenyewe tunaijengea mabwawa. Kwa hiyo nitaka niwatoe hofu waheshimiwa wabunge kwamba hii ni hatua ambayo tunachukua. Na niseme hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo ni process. Hatuwezi kutegemea matokeo ya kwenye kilimo kesho, ni lazima tuinvesti kwa muda mrefu. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo nitaka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, msiwe na hofu na mashamba ya block farm. Kwa nini? Mheshimiwa Speaker, vijana wengi wanaomaliza vyuo vikuu hawaendi kwenye kilimo kwa sababu kubwa tano. Moja, hawana ardhi. Mbili, hawakopesheki. Tatu, teknolojia zimepitwa na wakati. Nne, ni swala la masoko ya uhakika. Miradi hii ya jumla ya ekari 188,000 ambao phase 1 tunaanza na Dodoma na Chunya itatengeneza ajira za vijana 40,000 watakaoenda kulima shambani.
na serikali inatumia bilioni 200. Gharama ya ajira moja ni shilingi milioni 5. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka tu niwahakishie Mheshimiwa Bunge, maoni yao tumeyapokea, tunayachukua. Lakini hii ni process ya muda mrefu ambayo tutaenda kufanya kazi pamoja. Nimtoe hofu kauli moja tu Mheshimiwa Spika. Sanga ameongelea miradi ya bilioni 50 na kitu tulioisaini Mbarali. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ile haijafa. Miradi ile haijafa. Tunaenda kujenga zile skimu zote ambazo zilisainiwa mbele ya Mheshimiwa Rais. Haya, asante sana. Tusaidie tu jambo moja. Hayo mabwawa makubwa yanayojengwa yanajazwa na maji kutoka wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna njia mbili ambayo tunajaza. Na nitaliomba bunge lako, kamati ya kilimo imeshaenda kutembelea, imeona, na tutafanya tour ili waone. Tuna njia mbili za kujaza maji. Na niseme specifically Dodoma. Najua hofu iko Dodoma. Wewe nenda hapo kwa sababu muda wetu umeenda, mawaziri wanasubiri. Nimeuliza swali kidogo tu. Moja, tunatega maji ambayo kipindi cha mvua yanasafiri yanayopotea. Na sisi wote tunajua hapa katikati ya Dodoma Morogoro huwa tunakaa masaa mamilioni ya lita ya maji yanapita. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, mkoa wa Dodoma una water reserve nyingi mno underground. Tunalo bwawa hapo Chinangali Mheshimiwa Spika ambalo linajaza lita milioni 32 kwa visima vitatu. Ambapo shamba la hekta 1000 litahudumiwa kwa mwezi mzima bila kutafuta maji sehemu. Asante sana.